Titus Khamala. Unaitwa Titus Khamala? Ndiyo. My goodness. I'm so happy to have someone. You know, I was jealous of my wife kwa sababu wao wanaita tu yeye Rosalind. So kumbe Titus amezaliwa karibu kumea ndefu. Sasa wewe utakunipatia budget ya vitabu leo. Endo some kwa bidii, si ndio? Man BTK Junior, the small one, Yeah. Okay. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.